Kikundi cha majambazi waliokuwa na silaha jana usiku walivamia kanisa Katoliki la St. James Mtopanga, kaunti ya Mombasa. Majambazi hao walimjeruhi mlinzi wa kutumia panga na vifaa butu kabla ya kuiba vioo vya magari yaliyokuwa nje ya kanisa. Njama yao ya kuingia kanisani ilitibuka baada ya wakazi wa eneo hilo kujitokeza na kuwatimua. Wakazi wa Mtopanga wamelalamikia ongezeko la visa vya uhalifu na kuomba walinda usalama kuimarisha usalama wa eneo hilo. Mlinzi aliyejeruhiwa anapokea matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya mkoa wa Pwani. Kama mwendo wa saa saba hivi nilisikia fujo nje, na nilipotazama hapa nje nikaona watu wanakimbizana, na hasa walikuwa wanamkimbiza yule watchman. So tukawa tunasikia makelele na milio ya viboko na panga. Hili eneo langu lilikuwa ni zuri sana, lakini mpaka dakika hii usalama umeondoka, kwa sababu mara utasikia kioo cha gari kishakwenda, mara utasikia msikitini kumvundwa, kama hii leo utasikia kanisani kumevundwa.